Eh, ona vile Bahati amelia. Yes, hey, Plug TV. Wana kuanga na headlines mbaya. Wewe unakiwa. Hey, najua. Eh, ona vile Bahati amelia. Bahati ana chake. Tunaziona na hizo, but we appreciate. We appreciate you. Niko poa kabisa. Mzee the baba. Mzee na baba for the mzee. Aya, yeah. Ani tunakuja tuna mna masajiwa. Fanywa mama. Unapendanga hizo? Kumasajiwa. Please. Ni ngumu. Kwa sisi taka bibi yangu akaribia. Eh, nimeona akikuja nyumbani amepigwa vita, ni mimi nampapasa, ni mimi nammassage, ni mimi namuandalia chakula na kila kitu, ni mimi na make sure at least when he comes back home, it's where he finds love and where he finds the peace. So far, I let him lead, you know. I just learn a lot from him. Because unajua, when you're leading a nation, you're also leading your family. So mimi kukwingine na I'm taking care of biashara this other side, na mimi nachashughulikia watu wa Mathare. So, yeah. You know, when I went to Vai in Mathare, I had to step down, Muki notice, even on my social media. I stepped down on almost all the brands I was endorsing. Mm-hmm. And I'm just here as a support system. Yes, sasa mimi nataka nitumikie watu wa Mathare na nifanye muziki. Yes. Amen. So, and I believe she's representing me so well. Kiangalia, sasa hii anafanya Kavagara, anafanya Odipets, anafanya Komaroko Modern. And she's doing so well, you know. And I believe her influence. Kidogo ni kama ananipita, eh? Anakimbiza. Unajua anakimbiza pande zote kwa usanii, kwa vlogging. And we thank God for that. Yeah. Amen. So I'm just here as a support system.